Wagi wa kihariro farafara inene umwe wa maudu maria makoretwo magicungiriria mitino mingi ya farafara na kulingana na ruhonge rwamenyereri no thaitiri wa farafara NTSA mitino mingi irihanikaga mahinda kwa mahinda no irigiririke ahuthiria farafara magitikira kugia na uigiririki. Umepata wengine wanakuwa excess na wako kwa kitu. Ruhonge rwa NTSA unyitaniri na honge cia ugitiri hamwe na nyiti itemi matiganite sekta-ini no ya ukui matafanitie mugururio wa kuhitana na huthiria farafara aria makoretwo makiagarara mawatho ma farafara. Vifaa za ako bloziko na tuko nazo kwa station na pia popote tunapotembea tukipata tunaenda anashughulikiwa. Hiyo sheria injatolewa. Overtaking, overlapping, overspeed. Concentrate na nini imekufanya guwe kwa barabara. Hidi ya mugururio ulio tafaneirio farafara inenene ya Murang'a guthie Nyeri, munene wa ruhonge rwa forithi cia traffic Sarah Koki, oigite gutiri mundu ukunirwo ritho anyitikana na mahitia omothe kuria ningi arutite mukana kuria mwe a mafitha a forithi aria makoretwo makiungania mahaki kuma kuria huthiri a farafara. Askari wetu tumeongea nao na tunazidi kuwaongelesha. Pia wasichukue pesa kwa barabara. Kama gari iko na makosa, gari ishtakiwe, ipelekwe kotini. Mafuta ndio imetusukuma sana. Ikishuka bei tu tutabeba tu kawaida. Tutabeba watu kawaida. Hamwe noguo matereba ya gari ciao itakoretwo ikinyirie ikiro cia gukorwo farafara ni marikitie guikio ngono. Kokia kiuga ni nginyagia mawatho mothe marumirirwo amwe nono yo njira iria ngiteithiriria kunyihia mitino iria hanikaga mahinda kwa mahinda. Ambao mwenye anapeana pesa na mwenye anapewa, hakuna mtu ako juu ya sheria, kila mtu ako chini ya sheria. Kama gari kipatikana kama iko na kosa, badala ya watu kuwekwa hapa, gari yadikiwe ipelekwa mahakamani kesho. Lakini watu wapelekwe. Ona gukiri uguo athii ni moritio kuyaragia riria mekuwa derefo tari na kihariro kuria ningi mahoetwo kunyitanira na nyiti itemi matiganite sekta-ini ya ukui niguo gutigirira mihango ya ukui ni yakinyanira. Magari ya abiria waangalie kwamba wako salama, wakiketi kwa viti zao wamefunga mshipi. Haduini Hakameme TV, retwa liakwa ni Wabui wa Njuguna.